Wakiambatana na askari wao, makamanda wa jeshi tifu kwa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC waendelea kushikilia ulinzi katika eneo la bonde la Kibumba baada ya sehemu moja ya mji huo muhimu wa Kibumba kudhibitiwa na waasi wa M23. Kibumba ikiwa mpakani mwa Rwanda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kaskazini mwa mji wa Goma. Silaha nzito nzito, hasa mizinga, ikirusha bomu kuna kongome za waasi wa M23 ya Kanyamahoro ambako hivi sasa wapatikana. Do appuyer pour droite, même direction. Même direction, appuyer pour droite. Huku kamanda makamu wa polisi Kivu kaskazini akiomba wakazi wa Goma kuwa watulivu. Hivi sasa tunapatikana katika bonde la Kibumba, ni takriban kilomita 20 kaskazini mwa mji wa Goma. Jeshi pamoja na polisi hivi sasa wako katika maeneo haya kutazama hali halisi kwenye uwanja wa mapigano. Sinjo yenyewe tuko mission la polisi kujua kuchunga polisi kuisekirize hotel. Hapa tuko baelema yote yote ya FARDC beko hapa. Hakuna tele mao mmoja anakimbia. Na yeye unasikia hata mataki kiko nafanyika hapa. Pale mimi nakwambia sema tuko hapa, jeshi mzima iko hapa. Population ikuwe kimya, ikuwe na confiance na jeshi yetu iko natumika kazi. Hapa tuko kwenye uwanja wa mbele wa mapigano ambako jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC linaendelea na mapambano yake katika bonde hili la Kibumba. Upande mwingine, Kenya nayo ikiendelea kuongeza idadi ya wanajeshi wake hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika mji wa Goma, katika juhudi za kuunga mkono serikali ya Kongo Kinshasa kufuatia mikataba ya mataifa ya Afrika Mashariki. Tuweze kuzungumza, manake kwa wakati mwingi vita haviwezi kuleta amani. Na tunazungumzia laini hii ya diplomasia, kuna mazungumzo ambayo yanaendelea Nairobi, kuna yale mazungumzo ambayo yanaendelea Luanda, Angola. Haya yote kujaribu kuona vipi tunaweza kuyatatua matatizo haya ambayo yameweza kukabili wananchi wetu katika Eastern DRC. Pili, walikubaliana ya kwamba lazima makundi yote ambao wanabeba bunduki haramu lazima kuziweka chini ili amani iweze kupatikana, ambao ndio tunaita DDR. Kama wajeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hahusikani na operations za kijeshi, Jenerali Shiko Chitambwe akisema jeshi la Kongo litahakikisha linawatwanga waasi wa M23 na kuwatimua katika eneo wanazodhibiti. M23 kwa upande wake ikiomba mazungumzo kuliko mapigano, swala ambalo hadi sasa halijapata jibu, ila rais mstaafu wa Kenya akiomba pande zote kusimamisha mapigano. Sisi mazungumzo ile tumechoka, hatutaki hiyo majeshi ya Kenya kwa kutuletea hiyo mazungumzo. Kama walikuja sababu wa mazungumzo, waweze kurudi mahali walitokea, warudi Kenya. Na kama walikuja kwa ajili ya kukuja kutusaidia kwa kupigana vita, haya tuende ndani ya vita, tuende kupigana, wasaidie jeshi letu. Kamanda wa polisi Kivu kaskazini ameomba wananchi kuwa watulivu kwa sababu jeshi bado linaendelea na sehemu kubwa na kukabiliana na waasi wa M23 na mji wa Goma ukiwa katika usalama.